Karibu kwenye channel ya hadithi za kusisimua. Mwandaji na msimuliaji ni Johannes John. Na hadithi ya leo ni hadithi juu ya chupa na chai. Hapo zamani za kale, chupa na chai walikuwa marafiki wa kufa na kupona. Walipendana sana, waliweza kuimba, kucheza, kufurahi wote kwa pamoja. Waliishi maisha ya kufurahisha sana. Walipenda kutembeleana, kujuliana hali, na mda mwingine hata kupiga stories zilizokuwa zinahusu familia zao, koo zao, na ile mambo ya ndani kabisa. Urafiki ule uliendelea kwa muda kitambo. Ulikuja ukaingia ndoa. Ndoa ilikuja hivi. Siku moja chupa ikiwa imeamka alfajiri na mapema, inasafiri kwenda nchi ya mbali kutafuta maisha. Ikiwa imeamka na ikapita kwa chai, ikaiambia habari ya asubuhi chai. Chai hakikusita, ikasema salama. Chupa ikasema, rafiki yangu, nahisi njaa kidogo, lakini kwa nini usinisaidie? Ukanipoza njaa ili nikiwa safarini siwe nikapata matatizo. Kwa sababu chai iliona kwamba chupa inaenda kuiondoka na kuiacha yenyewe, ikawa na jazba hasira. Ikasema hivi, usiniambie mambo hayo. Wewe safari yako ni yako wewe, sasa mimi inanihusu nini? Usinifuatilie, tusijuane, kwani kuanzia leo hata tutakuwa tusalimiani, kwa sababu umeondoka, umepanga safari yako, hujaniambia. Sasa unataka kuondoka ndo unaniambia nikupe chai? Sitaki, nenda zako. Chupa ile ilitoka pale kwa jazba, ikaondoka. Ikaapa kwamba hawatukuja kuwa marafiki hata siku moja. Basi baada ya kuondoka, ilipomaliza matembezi yake, ikarudi chupa hiyo. Baada ya kufika nyumbani, inashangaa kukuta chai imeshazaa watoto na wanaishi vizuri na maisha mazuri sana. Chupa ikiwa ni maskini wa kufa na kupona. Ikiwa yenyewe inasema, ilikuwa imesema kwamba haitoweza kujenga urafiki kwa mara nyingine na chai. Lakini ilifika, ikaanza kujikomba-komba kwa chai, kwa sababu iliona chai kiishi maisha mazuri ya furaha na amani na upendo. Ilijikomba-komba siku kadhaa, lakini baadaye chai ikaona haina namna, kwa sababu walikuwa marafiki zamani ngoja warudiane. Tangu hapo waliporudiana mpaka leo bado ni marafiki wa kufa na kupona. Je, kwenye hadithi hii unajifunza nini? Kumbuka, kwenye maisha una uwezo wa kuwatenga baadhi ya watu na ukaona kwamba si wa thamani kwa sababu hawajakusaidia kitu chochote kwa muda fulani. Lakini uwezo ukajua leo unaweza usipate msaada, lakini kesho mtu yule yule aje awe ni msaada mkubwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo kumbuka, lazima ukubali kwamba maisha yanabadilika na maisha ni safari ndefu. Jifunze kukubali kutokubaliana ili uishi maisha ya amani, upendo na furaha na marafiki zako. Mwandaaji si mwingine ni Johannes John, The Master Key. Asante sana.